Sijui hata ni ya nani. Kuna siku ingine nilikuwa napita hivi jamani. Nikaona nazi ziko nzuri nzuri, mazee nikapata nikaiba. Nikaenda nayo nyumbani. Alafu unajuaje? Unaona mimi? Mimi na mwezi mmoja yani sijakula nazi yani. Mimi sijaikula. Haujaikula? Ndugu yetu wako hapo, ndugu yetu. Mimi hata saini nataka kurudi. Mazee, hiyo nazi ilikuwa tamu. Nienda nayo mpaka nyumbani. Alafu unaona mimi ngalia. Ni mchoyo kabisa. Mimi hata sasa nataka kurudi. Kama huyu ni mchoyo sana huyu. Ngalia uki Mimi sijui kama chama na shamba. Mwanzo haina shamba. Mwenye hatujui. Huwa mi napita hapa naona tu mambo mengi. Mi nataka kuenda, sawa. Unaenda wapi? Mi naenda kuchukua tena leo. Unaenda kuchukua tena? Na utukumbuke bana, usitusahau sisi. Anipa unishikie bagi basi. Nishikie bagi. Nishikie bana, kaushikie. Harakisha. Nilikwambia kwa niko na shamba yangu. Shamba yangu ndio hii hapa, yote ni shamba yangu. Kwenda huko kote hiyo ni shamba yangu. Kulikuwa na visima hapo, lakini ilibidi nivifikie kwa sababu ilikuwa inaleta hatari sana kwa watoto wengi. Walikuwa na stadium hapo, but ikabidi ile stadium nitoe kwa shida ambazo zilikuwa zimenikumba kidogo. Lakini sasa hii hapa nani nani ule mwanangu mwanangu na imekuaje leo anapanda nayo huyo hebu mshike